Umetujia kwa kheri, mwezi mwema wa imani, tunakuomba ghafari. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Ndugu yangu Muislamu, vitu viwili hufai kuvisahau, na vitu viwili hufai vile vile kuvikumbuka. Vitu ambavyo hufai kuvisahau au hatufai kuvisahau: dhikrullah wal maut, kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala, na mauti. Wewe ukiwa utamsahau Mungu, basi umejisahau nafsi yako. Mwenyezi Mungu ametukataza kwenye Qur'ani akituambia, wala takunu kalladhina nasullah fa ansahum anfusahum, wala usiwe kama wale waliomsahau Mungu wakasahau nafsi zao. Mungu hana haja kutukumbuka sisi, lakini sisi tuna haja kumkumbuka Mungu. Tunapomkumbuka Mungu, na Mungu atatukumbuka daima. Na vile vile, jambo la pili, tusisahau mauti. Kwa sababu ikiwa tutataka pepo, ikiwa tutataka radhi zake Mungu, ikiwa tutataka starehe za milele, basi bridge ya kufikia huko ni mauti. Na mauti ndio yenye kukata ladha ya maisha ya dunia. Ikiwa tutasahau mauti, ina maana tutayakumbuka ya ulimwengu, na ya ulimwengu huenda katukia, na bado sisi hatujakuwa na uhusiano mzuri mbele ya Mungu. Tukaenda, Mungu ana hasira na sisi. Na kitu cha pili ambacho, au vitu viwili ambavyo hatufai kuvikumbuka, ni ihsani yako unaowafanyia watu na ubaya uliofanyiwa na watu. Kama umewafanyia watu ihsan, usikumbuke. Taraji radhi zako kwa Allah. Usitake hisani kwa wanadamu wala shukurani kwa viumbe. Taraji kwake Allah jalla jalaluhu. Na ikiwa umefanyiwa ubaya, basi vile vile watakiwa usahau. Kwa sababu ubaya ukiukumbuka, utakuadhibu nafsi yako, na hatimaye utabaki daima moyo wako haumalizi chuki na haumalizi madonda. Ikiwa mtu amekukosea, sahau. Utaingia kwenye kundi la wale walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, alipowasifu wal kadhimin al ghaidh, na wanaozuia hasira, wal afina anin nas, na wanaosamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Siku zote kutembea kwako katika ardhi na maisha yako, ishi pamoja na watu wa kheri, ishi pamoja na yale yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo usifanye jambo ukataka watu ndio wakusifu. Fanya ili Mungu akukubali na amali yako ikubaliwe. Tembea bila ya kalaha au bila ya sauti, lakini athari watu waipate. Athari ni ile faida ambayo watu watafaidika, lakini lengo lako ni ridhi zake Allah jalla jalaluhu. Kumbuka mauti na ukumbuke kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala. Sahau yale mema uliowafanyia watu, na sahau vile vile ubaya uliofanywa na watu. Utaishi سعيد كتك ما يشاء يقو. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.